for donkey, B for dog, six for sheep, A for donkey, hey, B for dog, six for chips, A for donkey, B for dog. Junior, you for Msoma, soma. Even our professor was shooting. Eh? Who did A for donkey, B for dog, C for chips. Hey, yani Junior, natumia that K. Yangu kupeleka shule, alafu unasema hizo vitu zenu unasema hapa saa hii. Wewe unafunza nini kwa? Hata nisinge kupeleka shule. Hata watoto wenye wamekaa nyumbani wanasema ni better than vile unasema. Inasema kwa A for apple. A for donkey. Junior. Yes. A for donkey. Ayeleo ibosio. Baba. Nasemawa A for donkey. Oh, Jui. Hai. Sawa. Endelea kusoma. A for donkey, B for dog, six for chicken. A for donkey, B for dog, six for chicken.